ni unyama. Ukila na kwa sima bambego ziwa inyama. Auto shika mkono ila toke lita kukama kasipa na kula nese kikosa vinyamane. Na ya paka na unyama. Watu tunajiria. Hivi mesa au mishkaki ya mia mia. Lakini kuna kitu kato sinyafagiria. Ejo kipindi nipo chapa lilita funda mail. Hapada. Yani kuna kitu unakishangaa. Kuna kito chadozo mkwa na katala ge. Analiria mishkaki koloni ya nachaka. Hebu tumulize sori mlego jela utaka. Hata ufala. Jela kuna nyapala. Utawakuta wapa nisula sisha chala. Utawakuta watu kichwani wana vipala. Ukisobezewa pletu siku utaliwa kipala. Kigamboni wapi? Charambe kila sehemu ya. Haya bwana. Vipi tena? Tulia basi video coach hapa. Kaa huko. Haya wanangu sasa kwenye michano tumeshaona uwezo. Sasa tuko kwenye finali. Hapa mmoja ndio ambaye anatakiwa kuondoka na simu. Mmoja tu. Sawa, sasa hivi. Sasa hivi hamna michano, sasa hivi ni kurusha. Kwa hivyo tujue jimbo zao sasa. Akiwa mshindi.